Sasa unakuja saa ngapi? Mi nipo hapa kwenye huu hapa mlimao hapa. Nipo hapa mi nakusubiri muda wote wewe auji. Ndio, mi nipo hapa nakusubiri, basi fanya haraka uje. Mbona unanyanyasa lakini? Sasa mimi nifanyaje? Ah, njoo, nakupa tu dakika mbili. Wewe ni aidi hivyo hivyo dakika mbili afu usije. Ndio utajua mimi ndani. Ah, sawa. Nikapaka la putululu mama, gede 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 de. Ah, nikapakia ka putululu tena, gede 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 de. Ah, lazima pakiwe, ka putululu, ka putululu. Kapakia ka putululu mama, gede gede de. Ka putululu, ka putululu. Nataka tu tunaongea sasa hivi ya kwambia uje baada ya dakika mbili. Umefika kweli baada ya dakika mbili. Wewe kama Ronaldo uwanjani. Wewe mtoto wewe uchelewi. Mikono yako laini sana hii kama ya yule demu langu la kijabu ajabu lile. Ila wewe ni salima. Salima, uchelewi. Tumetoka nitoke ya sasa hivi. Unakuja, Salima. Yola! Sema Salima, nakupenda sana, Salima. Asa mina menaga pale ukinikatia kiuno chako cha kushoto kile. Unapeleka, unapeleka. Kama wachula singeli, nakupenda, Salima. Sasa. Sasa, saya kwenda kwetu. Kalisha makale wako hapo. Yola! Tena ngoja nikusogelee kwa mbele nikuone vizuri. Fisadi kiwembe mwanaume usokuwa na haya usojua kuridhika wewe. Nikubebe mgongoni. Ndio unajua kwamba ninakupenda. Eh? Ama nitie mbingu viraka unajua kwamba niko busy na wewe. Nikufanyaje ambapo unajua kabisa kwamba mpenzi wangu mimi ananipenda. Kwa nini unapenda kunifanyia vitu vya ajabu ajabu kabote? Yaani wewe tena kama Mungu tu kaniambia usimpigie simu nikasema ngoja nije bila kukuambia niko unafanya nini. Kumbe ndo mambo unayofanya hayo. Haya umemwita Salma, mimi Salma. Mimi Salma nakuuliza. Aku. Sasa. Hivi kabocha utaacha lini kuchepuka wewe mwanaume? Utakuja ukue lini kabocha? Eh? Mwangalie mwanangu utafikiri mkanga mbuyu. Umekaa tu Salima, Salima. Kabocha unanitafutia nini mimi wewe? Haya niambie Salma ndo na? Salima. Mm. Salima huyo, Salima ni bibi yangu mzaa mama marehemu akikukuu cha mama yangu. Sasa kilembo namuita hapa aje kufanya nini? Wewe kilembo wako sikafa. Ama uliko huko alikozikwa kazikwa na simu. Wanatoka na mawasiliano siku hizi. Kabocha niongee nini unajua kabisa kwamba mimi sipendi mambo ya kipumbavu. Eh? Sina kuuliza kabocha. Hapo hata cha kuzungumza. Una mpenzi wangu mwana machaka hivyo msomo utafikiri mchomelea mageni. Sasa mimi leo nataka kuongea kitu hicho. Nijue kwamba hapa natoka na jibu moja. Mimi simshoka kabisa kupiga makelele na wewe. Nataka nijue kati ya mimi na wewe Salma nani bora. Nijue moja maana najua hayuko Salma peke yake wako wengi. Kila siku kelele tu kelele tu kelele tu na wewe. Sasa nataka leo nipate jibu langu moja kabocha kati ya mimi na wao mara wengine wote. Nani zaidi nani bora kwako? Nijue moja. Sasa mimi naumia mimi tu. Kati ya wewe na Salma nani bora? Wewe bora ila Salma mtamu sana. Pumba. This time is not.